Hivi sasa sisi tunaumia, wanafunzi wanaumia huku nyumbani kwa ajili ya serikali. Serikali waliahidi walimu vizuri kwamba tutawaongezea pesa. Tangu mwaka wa 2013 mpaka leo hii walimu hawajaongezewa pesa. Na hata mimi ni mzazi ninaunga walimu mkono. Na ningependa kuomba kama huyo rais wetu atataka tumpigie magoti tutampigia. Kwa sababu walimu wamekuwa wakihaidiwa tutaongeza pesa. Hawaongezi. Kwani watakuwa wakiishi kwa ahadi? Tuombe serikali yetu tukufu pamoja na wabunge wote ambao tuliwachagua walipo walimu mshahara yao ili watoto wetu waweze kusoma. Sisi wazazi tumehangaika, tumelipa school fees, watoto wanarudi na kila mwaka walimu wanakoma kwa sababu haki yao hawajatendewa. So tungeomba, ukiona counties saizi wanasema kuna pesa, kuna pesa mingi zinakuja counties. Unaona mtu tunachagua mtu kama Nyapamba, sahi ni mtu amefura kabisa kama mtu ametungwa na manyuki kwa sababu amekula pesa ya serikali. Ni mama kuchinga ng'ombe kwa sababu hakuna walimu shuleni. Waweze kulipa walimu pesa zao ili tuweze kwenda shuleni. Walimu wamekoma kwa mgomo wa walimu sana, nataka turudi shule. Alafu tusome, maisha yangu yendelee. Turudi nyumbani kafanye kazi. Walimu naye wanagoma katika hii mgomo. Kila siku kwa mgomo. Tunaomba Rais Uhuru Kenyatta wajadiliane na walimu, wapee walimu pesa yao ili tuende shule, tuendelee na maisha yetu, tusome vizuri. Pite, tuendelee na maisha yetu. Wetu wenzangu, tujikaze tu, tusome tu, Mungu atatujalia na tuombe tu serikali yetu walipo walimu wetu. Today in the afternoon, we received a very unpopular decision by the Kenya government that they have closed all the public schools in Kenya. What we are saying as a branch is that teachers will never resume until, and I'm saying until, our demands are met. Walimu, msitishwe na ingine, amwezi kufa katika country. Kuna vitu kidogo doka ambayo mnaweza fanya, which is sustain. As we pursue these noble, legitimate rights of yourselves.